mimi nitaweza sema Ruto saa hii atumii uongozi wa Gachagua, ati Gachagua ndiye alimpea kura kutoka Mrima. Hii hapana. Hiyo mnakosea Ruto heshima. Sababu gani? Ruto alileta kura mara mbili kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mimi si ati natetea Ruto. Mimi nataka ni kuulize, mtu amekupea unga yake, yeye akikucha kumrutishia unga, huyu mtu unamsaidia? Umsaidii ni yule unga ambao unamrutishia. Watu wa Mrima walipea Ruto 47%. Ila Ngari Ruto aliwapea almost 100%. Which means watu wa Mrima wako na 10 na Ruto. Lakini kama watu wa Mrima mnikitaka kukatishia Ruto safari yake, inapiti mumulipe ile miaka ambayo imepaki na interest yake. Chochote mkitoa Ruto makosa, msikuwahi sema ati bila Ruto, bila Gachagua hakuna Ruto. Tayari Ruto hakuna kura zake. Saki pipindi mbili kutoka kwenu bwana, wakati wa Kibaki. Mata Karua alisimama kitete. Mata Karua akisimama kitete akaambia Kibaki 2007, usiachilie. Saa hii Mata Karua anasema Ruto alisign. Nje wakati ule ulikuwa mwenye sheria. Wakati huu umekuwa mwenye sheria, wakati ule ulikuwa mwenye sheria. Ukiendelea kusema Mrima usiguswe, mimi nitasema hivi. Si fomu tutachasa kugusa Mrima.